Ninayekukaribisha katika kipindi cha Amka na Imba Nasi kwa Jumamosi ya leo, jina langu ni Salome Mlai. Ni matumaini yangu umzima kabisa wa afya, na kama hauko sawa basi tuendelee kuombeana kwa Mwenyezi Mungu akurudishe katika hali yako ya kawaida, tuendelee kumtegemea na kulitumikia taifa letu la Tanzania. Ni siku nyingine ya Jumamosi, ikiwa ni Julai 13 mwaka 2024, na kukaribisha sana katika kipindi cha Amka na Imba Nasi. Ungana nami wasahuni napoanza hadi pale nitakapofika tamati. Nitaanza kwa kukusogezea habari zilizopewa uzito kurasa za mbele na nyuma za magazeti ya siku ya leo, na hapo baadaye nitakusogezea habari kwa asubuhi ya leo. Twende pamoja. Hapa ni italianza na gazeti la Mwananchi Tanzania kwa Jumamosi ya leo. Linasema manabii pasua kichwa. Mjadala nchi nzima, sababu waumini kukimbia makanisa yao ya asili, kufurika kwao zatajwa. Mchungaji Hananja azungumzia utiriri wa michango, kikwazo kwa waumini. Rais Tech, sadaka si tatizo. Watu wanataka utajiri wa miujiza bila kufanya kazi. Utajiri wa miujiza bila kufanya kazi. Habari kamili inapatikana ukurasa wa pili na wa tatu kwenye gazeti la Mwananchi Tanzania. Habari nyingine hapa inasema shimo lilivyoua mapadri wawili Bunda kwa ajali. Ni habari inayopatikana ukurasa wa nne. Abiria stendi Mbeya wajisaidia kwenye ndoo vyoo mtihani. Habari inapatikana ukurasa wa sita. Serikali yashtukia kitu, kukagua mifumo ya mitihani vyuo vikuu. Habari inapatikana ukurasa wa nne. Wafahamu wagombea urais TLS. Ni habari inayopatikana ukurasa wa 11 kwenye gazeti la Mwananchi Tanzania. Naliangazia gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge. Habari iliyopewa uzito kwenye gazeti hili inasema Rais Samia kupeleka gridi ya taifa Katavi ni katika kuhakikisha mkoa huo unapata umeme wa uhakika. Ahidi kukamilisha njia ya kusafirisha umeme yenye uwezo wa kilovati 132, ikiwa moja ya njia ndefu zaidi za kusafirisha umeme katika eneo la Afrika Mashariki. Habari kamili inapatikana ukurasa wa tatu. Mpango wa kufundisha maafisa biashara, awataka kutokuwa kikwazo kwa wafanyabiashara wakati wa utekelezaji wa majukumu yao. Habari kamili inapatikana ukurasa wa pili. Dr. Tulia ateta na Putin uimarishaji wa amani duniani, ni habari inayopatikana ukurasa wa nne. Jafo wataka WMA kuanza kupima mita za umeme dira za maji kabla hazijafungwa. Habari kamili inapatikana ukurasa wa tano kwenye gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge. Naligeukia gazeti la Mwanahabari. Gazeti bora linasema Rais Samia anza ziara Katavi. Ni siku ya tatu, maelfu wajitokeza kumlaki. Habari kamili inapatikana ukurasa wa pili. Majaliwa aridhishwa ujenzi mnara wa Mashujaa Dodoma, amtaka mkandarasi Suma JKT kukamilisha kwa viwango na ubora ifikapo Julai 22 mwaka huu. Habari kamili inapatikana ukurasa wa pili. Kesi mauaji ya mtoto Asimwe kupelekwa mahakama kuu, ni habari inayopatikana ukurasa wa nne. Dr. Tulia na Rais Putin wajadiliana namna bora ya kuimarisha amani duniani. Habari inapatikana ukurasa wa tatu. Mwenyekiti Chadema Lindi na wengine 45 wahamia ACT Wazalendo. Habari inapatikana ukurasa wa nne kwenye gazeti la Mwanahabari, gazeti bora. Naliangazia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania kwa Jumamosi ya leo. Habari iliyopewa uzito kwenye gazeti hili inasema Benki ya Dunia yaibeba nchi uchumi wa kati, yaipongeza Tanzania mafanikio sekta ya maji, elimu bila malipo, ufundi. Habari inapatikana ukurasa wa tatu. Chalamila aagiza uhakiki upya Kariakoo, aonye udanganyifu awapo
awapa neno wafanyabiashara. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 3. BOT tuko vizuri sekta ya fedha ni habari inayopatikana ukurasa wa 4. UN kuongeza nguvu kampeni ya Mama Samia, habari inapatikana ukurasa wa 19. Samia atua Mpanda akagua kiwanja cha ndege, habari inapatikana ukurasa wa 2. Watawa watatu wafa ajalini ni habari inayopatikana ukurasa wa 2. Mtanzania ateuliwa mkurugenzi mtendaji EABC, habari inapatikana ukurasa wa 2. Nchimbia agiza taswira ya CCM ilindwe ni habari inayopatikana ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Hili ni gazeti ninaloangazia macho kwa sasa. Habari iliyopewa uzito hapa inasema makumbusho ya mahakama yaleta tija. Othman, habari inapatikana ukurasa wa 3. CAG wa Gambia atia timu Zanzibar kujifunza ni habari inayopatikana ukurasa wa 3. Serikali imedhamiria kuleta mageuzi ya kilimo ufugaji. Lela, habari inapatikana ukurasa wa 2. Inawezekana kuishi bila ya kuharibu mazingira. Meler ni habari inayopatikana ukurasa wa 3. Dr. Tulia, Rais Putin wajadiliana namna bora ya kuimarisha amani duniani, habari inapatikana ukurasa wa 4 kwenye gazeti hili la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Naligeukia gazeti la Uhuru, ukweli daima. Habari iliyopewa uzito hapa inasema Rais Dr. Samia atua kwa kishindo Katavi, ni habari inayopatikana ukurasa wa 2. Maagizo ya Majaliwa siku ya mashujaa, habari inayopatikana ukurasa wa 3. Chumvi kiungo muhimu lakini hatari kwa afya ya binadamu, habari inapatikana ukurasa wa 4. Dr. Mpango aonya matumizi ya nguvu kwa wafanyabiashara, habari inapatikana ukurasa wa 2. Chatanda, Rais Samia atashinda kwa kishindo uchaguzi 2025, ni habari inayopatikana ukurasa wa 5. Mume mke jela miaka 30 kwa dawa za kulevya, habari inapatikana ukurasa wa 8 kwenye gazeti la Uhuru, ukweli daima kwa Jumamosi ya leo. Naliangazia gazeti la Nipashe mwanga wa jamii, habari iliyopewa uzito hapa inasema wateja wanavyopigwa ununuzi nyama buchani. Aha. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 4. Udanganyifu vioni, wazazi waangua kilio ofisini kwa waziri Mkenda. Mbinu kunasa tasnifu za wizi PhD shahada ya uzamili, habari inaendelea ukurasa wa 5. Dr. Tulia, Rais Putin wateta vita vya Russia Ukraine, ni habari inayopatikana ukurasa wa 7. Simba ya Tampa kuonesha ukubwa CAF, habari inapatikana ukurasa wa 24. Uhakiki wa biashara soko jipya Kariakoo sasa kufanyika upya, habari inapatikana ukurasa wa 2. Kuenguliwa kina wakili Mwabukusi kwa zidi kuchafua hali ya hewa TLS, ni habari inayopatikana ukurasa wa 3. Kenya bado kuna fukuto, IGP ajiuzulu, ni habari inayopatikana ukurasa wa 17 hapa kwenye gazeti la Nipashe. FA kumbakiza Southgate kocha England, ni habari inayopatikana ukurasa wa 21 kwenye gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Naligeukia gazeti la An-Nur sauti ya Waislam, habari iliyopewa uzito hapa inasema Rais Samia akemea ramli chonganishi, awakumbusha masheikh dhima iliyo juu yao. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekemea upigaji wa ramli chonganishi akisema kuwa hiyo ni imani potofu na dhulma, akisisitiza kwamba huo ni uovu unaotakiwa kukemewa kwa nguvu, habari kamili inapatikana ukurasa wa 2. Walimu wa madrasa kujiendeleza kielimu, Hayat Ulama Solidarity kuwasimamia, lengo ni kufundisha masomo ya dini shuleni, habari inapatikana ukurasa wa 3. Hotuba ya kuaga ya Mtume ni dira, ni habari inayopatikana ukurasa wa 8. Haya, hili ni gazeti la
An-Nur, sauti ya Waislam. Naam, tupate mapumziko mafupi. Baada ya hapo nitarejea kuja kuendelea kukusogezea habari zilizopewa uzito kurasa za mbele na nyuma za magazeti ya siku ya leo upande wa michezo na burudani. Tafadhali usiondoke, tuendelee kuandamana pamoja hadi pale nitakapofika tamati. Sikiliza Imbanasi Radio kupitia simu yako. Kwa watumiaji wa simu za Android, fungua Google Play Store. Kisha, nenda sehemu ya kusearch. Andika Imbanasi bila kuacha nafasi. Kisha, utaona logo yetu nzuri yenye rangi ya chungwa na nyeusi. Download, kisha install kwenye simu yako. Ili uweze kusikiliza Imbanasi Radio, fungua hiyo app. Kisha, bonyeza alama ya play. Kwa watumiaji wa simu za iPhone na computer, nenda kwenye sehemu ya kusearch, mfano Google. Andika Imbanasi Radio. Kisha, utafungua moja ya linki zitakazokuja, utatupata. Asante kwa kuichagua Imbanasi Radio. Msikilizaji wa Imbanasi Radio, kila siku saa 2:30 mpaka saa 3 kamili asubuhi kwa saa za Afrika ya Mashariki, tunaungana na idhaa ya Kiswahili ya Radio France International kwa ajili ya kupata habari na makala mbalimbali. Usikose kusikiliza Imbanasi Radio kila siku. Bangkoko Designers, sisi ni mabingwa wa ubunifu na ushonaji wa nguo na mitindo mbalimbali kama vile suti za kike na kiume, shela za harusi, send-off na kitchen party, sare za matukio ya harusi, graduation, choir au kipaimara. Pia tunabuni na kushona mavazi kwa ajili ya taasisi mbalimbali kama vile shule, hospitali, hoteli, makampuni na huduma zote za kijamii. Tunapatikana Mitundu Singida, soko jipya la 88. Tunafanya kazi ndani na nje ya mkoa wa Singida. Wasiliana nasi kwa simu 0787460009. Bangkoko Designers, muonekano wako ni dhamana yetu. MacBook House ni wauzaji wa kompyuta aina zote za Apple, yani MacBook Air, MacBook Pro, iMac, Mac Mini na accessories zote za Mac kama adapters, screen, SSD, logic board, batteries na kadhalika. Pia tunatengeneza kompyuta za Mac pamoja na simu za Apple. Zaidi ya hayo, tunanunua pia MacBook used ambazo ni nzima na mbovu. Tupo Kariakoo na Morocco Airtel. Tupigie simu namba 0683913891. Karibu leo MacBook House. Tanganyika Productions. Tunaomba usubscribe katika channel yetu ya YouTube. Pia tufuate katika website yetu www.tanganyikaproductions.co.tz. Karibu wasiliane nasi kwa simu namba 0677071019. Tutafute kwenye mitandao ya kijamii kwa jina la Imbanasi. Karibu Tanganyika Productions. Tunajihusisha na video production, audio production, graphic designing, CD and DVD fabrications. Katika video production, tunajihusisha na gospel music, wedding, documentaries, TV commercials, films and movies. Pia katika graphic designing, tunajihusisha na banners, posters, flyers, logos and ID cards. Katika audio production, tunajihusisha na music, radio jingles na mobile studio. Pia tunazalisha CD na DVD zenye ubora wa hali ya juu. Tanganyika Production, forward ever. Afrika ni yetu. Nyimbo ni za kwetu. Imbanasi. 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 Asante sana kwa kuendelea kuitegea sikio Imbanasi Radio, kipindi hewani Amka na Imbanasi. Bado naendelea kukusogezea habari zilizopewa uzito kurasa za mbele na nyuma za magazeti ya Jumamosi ya leo. Hapa nitageukia upande wa michezo na burudani, nikilianza na gazeti la Zanzibar Leo upande wa michezo. Habari kubwa hapa inasema
Mazoezi Simba ya noga Misri. Yanga yajivunia ubora wa kikosi. Kocha KMKM anika mikakati kuikabili ligi 2024-2025. JKU yaibananisha Coastal Union Kagame Cup. Hizi ni habari zilizopewa uzito hapa ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Zanzibar Leo upande wa michezo na burudani. Naligeukia gazeti la Mwana Sport kata kiu ya michezo na burudani. Habari iliyopewa uzito hapa inasema Gamondi afunguka. Mgumbe Mkude mambo magumu. Jamani ulimi wewe. Kama vipi waje? Kagame Cup leo Jumamosi Al Hilal watacheza na Red Arrows saa 12 kamili jioni uwanja wa Azam Complex pale jijini Dar es Salaam. Simba Sports Club kazi ndio imeanza. Mukwala aitaka jezi ya chama, ebu msikie Mutale. Hii ni habari inayopatikana ukurasa wa 14. Bingwa Euro huyu hapa ni habari nyingine inayopatikana hapa. Dabo Mzuka umepanda Azam FC, hadithi kali ya zinduka. Hizi ni habari zilizopewa uzito hapa ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Mwana Sport kata kiu ya michezo na burudani. Naligeukia gazeti la Habari Leo upande wa michezo. Habari iliyopewa uzito hapa inasema Kijili atua Simba, Firi aenda zake. Gamondi aitaja Vital O Baleke rasmi. Coastal Singida Big Stars Hoi Kagame. Southgate bado yupo sana England. Twiga Stars kuivaa Botswana. Hizi ni habari zilizopewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Naligeukia gazeti la Mwanahabari upande wa michezo. Habari iliyopewa uzito hapa inasema Kijili aongezwa Simba Sports Club. Klopp wa awa chaguo la Marekani afunguka. Yanga yamshusha Dube Abuya, mazoezi ya pamba moto. Ni habari pekee hizi zilizopewa uzito hapa ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Mwanahabari kwa Jumamosi ya leo. Upande wa magazeti hapa nahitimisha na gazeti la Wamachinga Sport kwa Jumamosi ya leo. Habari iliyopewa uzito hapa kwenye gazeti hili inasema Duke Abuya mali ya Yanga. Simba yamtambulisha Kijili mwenda agoma. TFF yaunga mkono Mpapai Cup kuanza leo. JKU yatakata Kagame Cup. Hizi ni habari zilizopewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge. Tupate mapumziko, baada ya hapo nitarejea kuja kukusogezea habari kwa asubuhi ya leo. Tafadhali usiondoke, tuendelee kuandamana pamoja hadi pale nitakapofika tamati.